Karibu katika practical namba 1 ya Linux operating system. Kwenye practical hii namba 1 tutajifunza booting process katika Linux. Booting process maana yake ni kwamba Linux inapitia hatua zipi mpaka kuja kuwasha kompyuta. Katika practical hii tutajifunza booting sequence, multi-user command line mode, multi-user graphical user interface mode pamoja na booting process. Ni hatua zipi ambazo Linux inapitia kuja kuwasha kompyuta? Zipo step kadhaa. Step ya kwanza ni kwamba booting process inaanza pale mtumiaji wa kompyuta anapobonyeza power button ili kuiwasha kompyuta. Ili tunaita ni step namba 1 na kitendo hicho kinaitwa ni cold boot. Step namba 2 ni kwamba user kishabonyeza ile power button kuwasha kompyuta, basi kompyuta itafanya post, yani power on self test. Post ni kitendo ambacho kompyuta inajiangalia yenyewe au inajikagua yenyewe configurations za hardware. Configurations za hardware kama vile RAM, processor, CMOS battery, controllers, hard disk drive pamoja na hardware nyingine kama ni nzima. Endapo kutakuwa na shida yoyote kwenye hardware, basi post itatoa ishara kwamba RAM haipo au hard disk haipo au imewekwa vibaya, imechomekwa vibaya. Kwa hiyo post itatoa ishara kwamba kuna kifaa kina shida na hiyo post itakuwa imeferi kuboot kompyuta. So hiyo ishara ambayo post inatoa endapo kutakuwa na shida, hiyo ishara zinakuwa ni milio, na hiyo milio inaitwa ni beep code. Beep code maana yake kila mlio una tafsiri, na ndio maana ya kodi. Na tafsiri hiyo inatokana na mtengenezaji wa kompyuta hiyo, kama ni Dell au HP au Samsung. Kwa mfano kama Dell, kompyuta ikiwa inatoa milio miwili mfululizo unapoiwasha, huenda tatizo ni RAM imekaa vibaya. Lakini kwa HP ikitoa milio miwili mfululizo, huenda processor haijawekwa. Kwa hiyo kila mtengenezaji wa kompyuta ile milio yeye ameiwekea tafsiri yake. Kwa hiyo ili kujua tafsiri ya milio ile, basi inabidi uangalie motherboard menu ya ile motherboard ya hiyo kompyuta, au ingie kwenye website ya mtengenezaji wa hiyo kompyuta, kisha uende kwenye sehemu ile ya beep code kuona kompyuta inapowaka inatoa mlio mmoja kwanza. Je, huo mlio una maana gani? Ina maana kwamba post imejikagua na imegundua kuna shida katika hardware. Kwa hiyo hiyo ni step namba 2. Step namba 3 ni kwamba ile post sasa ikishagundua kwamba hamna shida yoyote katika hardwares, yani kila hardware ipo vizuri, RAM ipo, hard disk ipo, processor ipo na imewekwa vizuri, basi post itakuwa successful, itaenda katika step namba 3. Step namba 3 ni kwamba kuna program kwenye kompyuta inaitwa BIOS. BIOS ni program ambayo yenyewe ndio ina configurations zote za hardware, yani basic input and output system. Kwa hiyo kama ni zile port za kompyuta, kama zile hardware za kompyuta, configurations zake zipo kwenye BIOS. Kwa hiyo BIOS ni program ambayo ipo kwenye kompyuta, unaponunua kompyuta yenyewe na kuwepo. Sasa hiyo BIOS ina kazi ifuatayo. Yenyewe itasoma booting order. Kompyuta inapotaka kuwaka, inawakia katika hard disk gani? Suppose kwenye kompyuta unaweza kuwa na hard disk 3, 4 umezifunga pale. Lakini hard disk ambayo ina mafaili ya kubuti mashine ni hard disk moja tu. Tuchukulie mfano kama ni Windows, hard disk moja ndio inabuti Windows, na hiyo inaitwa ni local disk C mfano. Kwa hiyo BIOS inafanya kazi katika zile device zote ambazo zipo kwenye kompyuta. BIOS ndio inaangalia ni device gani ina mafaili ya kubuti operating system. BIOS itasoma booting order. Booting order ni kwamba ni device gani au hard disk ipi ambayo ina mafaili ya kubuti operating system. Kisha katika hiyo hard disk, BIOS itachokifanya, itaenda kutafuta ile active partition. Active partition ni partition ambayo ina mafaili ya kubuti operating system. Kama tunavyojua katika hard disk unaweza kuwa na partition kadhaa. Unaweza kuwa na partition local disk C, local disk D na nyinginezo. Sasa hizi partitions zimegawanyika katika majina kadhaa wa kadhaa. Kuna active partition, kuna primary partition, kuna extended partition. Primary partition ni ile partition ambayo unaponunua kompyuta tu kwa mara ya kwanza unakuwa na local disk C peke yake mpaka pale utapotengeneza labda local disk D na nini. Sasa ile local disk C ndio inaitwa primary partition. Ni partition ya kwanza kabisa kuexist pale unaponunua hard disk kwa mpya.
Then unapoenda sasa kupiga window, kama unapiga window kwenye ile hard disk, ile local disk C sasa itawekwa mafaili yao ya window. Sasa itakuwa sasa ni active partition kwa sababu umeshaiweka operating system. Kwa active partition ni partition ambayo ina mafaili ya kuboot operating system, na active partition by default ni primary partition. Alafu extended partition ni partition ambayo inahifadhi sasa data zako, ambayo yenyewe haiboot operating system. Kwa BIOS yenyewe ita read booting order kwamba ni device gani ya kwanza kuibuti mashine, kisha itaenda tasoma active partition. Active partition ndio hiyo tumesema ni primary partition, na kwenye window ni local disk C mfano. Ikishaipata hiyo active partition, BIOS itachokifanya itatafuta file moja linaitwa master boot record. Master boot record ni file ambalo lipo kwenye active partition. Master boot record ni file ambalo lina taarifa kuhusiana na boot loader. Boot loader inafanya kazi sasa ya kuiboot mashine mpaka step za mwisho. Katika step number 4, BIOS ita execute boot loader ambayo ipo kwenye master boot record. Katika step number 5, boot loader ita allocate main boot loader. Main boot loader ni grab ambayo inapatikana katika directory katika Linux inaitwa boot. Katika practical hii tutajifunza namna ya kuitafuta hii grab katika directory inaitwa boot. Grab ni nini? Grab itaload kernel. Kernel ndio moyo wa operating system. Operating system unapokuwa unawasha kompyuta, kitu cha kwanza kabisa operating system inaenda kuwa loaded katika RAM. Na ndio maana kama una RAM 4GB, ukiwasha kompyuta unaambiwa kuna GB moja used imetumika. Inatumika kwa ajili ya kuihold operating system. Kwa hiyo unapowasha kompyuta kuna portion ya operating system inaenda kuwa loaded katika RAM. Hiyo portion inaitwa kernel. Kernel ndio moyo wa operating system. Katika Linux nyingi na hasa Ubuntu, kernel sasa inaitwa ni vim liners na inapatikana katika boot directory. Kazi nyingine ya grab kwamba grab itaload image katika memory. Image katika Linux nyingi au katika Ubuntu inaitwa init.rd na inapatikana katika boot directory. Kernel ita initialize hardware na ita initialize device drivers. Tukumbuke kwamba kernel imeshakuwa loaded katika RAM, kama tulivyosema ni portion ya operating system ambayo inakuwa loaded katika RAM. Kwa kernel ita initialize hardware na kisha ita initialize device drivers. Hardware ni kama vile graphic card, sound card, network interface card, pamoja na hardware nyingine zote ambazo zipo kwenye kompyuta. Na tukumbuke kwamba kila hardware ina driver. Driver ni software ambayo inawezesha hardware kuweza kuoperate. Kwa driver katika Linux zinapatikana katika init.rd file. Kernel ita execute initial process ambayo inapatikana katika init.rd. Initial process inaitwa systemd process. Systemd process ita load temporal file system na kisha itatafuta default.target. Default.target ni kwamba kompyuta inawakia katika modi gani. Kompyuta katika Linux inaweza ikawaka katika modi kadha wa kadha. Inaweza ikawaka katika graphical user interface mode au command line mode. Katika practical hii tutajifunza namna ya kuswitch between graphical user interface na command line interface. Na imani umeshafanya installation ya Ubuntu na ni practical ambayo tumeshafanya katika VirtualBox. Na imani umeshatengeneza user na tulishajifunza namna ya kuinstall Ubuntu kwa mara ya kwanza. Na tulisema unapofanya installation ya Ubuntu, cha kwanza kabisa unakuwa na super user. Kwa hapa tunaingia kama super user. So utaingiza password. Kisha utaklik enter ku execute. Uta right click popote katika desktop. Kisha uta open terminal. Na terminal itakuwa imefunguka kama hivi. Tulisema kwamba tuna systemd ambayo inakuwa initialized na kernel. Systemd kazi yake
ni kutafuta default target. Default target ni kwamba Linux inapokuwa inawaka inawakia katika modi gani. Hapa tumeona Linux imewaka katika graphical user interface mode, GUI. GUI ikiwa na maana kwamba unaweza kuinteract na menus pamoja na icons. Yes, kama nikiona huko kuna icons mbalimbali na nini. Of course na wengi wanapenda kutumia GUI. Kwa sababu kwenye GUI unaweza kucheza game, unaweza kufungua browser, ukaingia internet, unaweza kaingia YouTube, unaweza kaingia popote kwa sababu upo kwenye GUI. Hii ni mode ya kwanza ambayo Linux inaweza kaboot. Lakini pia Linux inaweza kaboot katika command line. Yaani hautaona menu yoyote hapa isipokuwa ni black screen. Na server nyingi zina run katika command line. Katika tutorial hii tutajifunza namna ya kuswitch katika graphical user interface na command line interface. Lakini ili uweze kuswitch katika command line na graphical user interface ni lazima utumie systemd control. Konta open terminal. Kisha nitaandika command ifuatayo. Nitaandika system, nitaandika control, then nitaandika get, then nitaandika default. Kisha nita-click enter kwa execute. Default inaniambia ni graphical.target. Graphical.target ikiwa na maana kwamba inapowaka Linux kwa mara ya kwanza inawakia katika graphical user interface. Na hii graphical.target yenyewe tulisema inakuwa inatafutwa na ile process ambayo inaitwa ni systemd, ambayo inakuwa initialized na kernel. Kwa kernel baada ya kuinitialize systemd ita execute na kutafuta ni target ipi ambayo computer inawakia, na target hapa tumeona ni graphical.target. Graphical.target sometimes inaitwa ni run level 5. Run level 5 katika Linux kuna namna nyingi ambazo unaweza kaiwasha computer. Unaweza kai-restart, unaweza ka shut down. Unaweza kaiwashia katika command line au katika graphical user interface. Sasa hizi zote zinaitwa ni run level. Kwa graphical.target hii ni run level na by default ni run level 5. Utaandika command inaitwa run level, kisha utaklik enter ku execute. Ngoja kwamba ambiwa ni N5. N5 maana yake hii ni run level 5. Na run level 5 ni graphical.target. Tuone sasa namna ya kuswitch kutoka katika graphical.target, yani graphical user interface, kwenda katika mode ambayo ni command line. Ile mode ambayo ni command line inaitwa multiuser.target. Command inayotumika ni system control. Utaandika command inaitwa set, then utaandika default, then utaandika multiuser.target. Multiuser.target ni target ambayo computer inapoenda kuwaka inawakia katika command line mode. Kisha utaklik enter ku execute. Kisha utaweka password. Utarudia tena password. Kisha utaandika command reboot. Kisha utaklik enter ku execute. Kinachofuata sasa computer itaboot. Inapokuwa inaboot inapitia zile sequence ambazo tuliziona katika theory. Then kernel ita initialize systemd. Systemd itatafuta default target. Na default target kwa sasa itakuwa ni command line na sio graphical user interface mode kama tulivyoona. Hapo tutaingiza password kwa kuandika username na login kama Samir, kwa sababu current katika hii server kuna user mmoja anaitwa Samir. Kisha nitaklik enter ku execute. Kisha nitaweka password. Kisha nitaklik enter ku execute. Kufikia tu kama hii na kwa tayari nimeshafanikiwa kuingia katika server. Lakini kama unavyoona hakuna icons, hakuna menus na interact na kuandika command. Hii inaitwa ni multiuser.target. Na by default hii ni run level 3. Run level 3 ni multi-user lakini hakuna internet access. Utaandika command run level, kisha utaklik enter ku execute. Ndio kuta kwamba hii ni N3. N3 maana yake ni run level 3.
Nitaandika command system control, nitaandika get, kisha nitaandika default, kisha nita click enter. Ananiambia default target ni multiuser.target, sio tena graphical.target, kwa sababu graphical.target ni graphical user interface. Multiuser.target maana yake ni command line mode, na command line mode by default ni run level 3. Nitaandika system control, nitaandika set, kisha nitaandika set default, kisha nitaandika graphical.target. Maana hapa nina switch kutoka katika command line mode kwenda kwenye graphical user interface mode. Kwa sasa inapokuwa na boot server itaboot katika GUI katika graphical interface mode. Lakini tukumbuke kwamba server karibia nyingi zina run katika mode hii, mode ambayo ni command line. Nita click enter ku execute. Nitaingiza password, nita click enter. Nitaingiza password kisha nita click enter ku execute. Kisha nitaandika command reboot. Kisha computer ta reboot. Inapokuwa na reboot, systemd itatafuta default.target, na default.target kwa sasa tumesha move, tutakuwa katika graphical.target ambayo ni level 5. Inapoboot kwa mara pili itaboot katika graphical user interface mode. Nita right click katika desktop, nita click open terminal. Kinachofuata sasa ni kuangalia booting files. Booting files kama tulivyosema ni mafaili ambayo yanahusika na kuiboot Linux operating system. Tuliona kuna file inaitwa grab, kno ambayo ni vim liners pamoja na image. Utaandika command change directory and cd, kisha utaacha space, kisha utaweka // ikiwa na maana kwamba tunaingia katika root level. Utaklik enter ku execute. Utaandika command inaitwa cd, yani change directory, kisha utaandika boot, kisha utaklik enter ku execute. Utaandika command inaitwa ls-l, ikiwa na maana kwamba una listi folder pamoja na files ambazo zipo kwenye directory ya boot, kisha utaklik enter ku execute. Haya ni mafile pamoja na mafolder ambayo yapo katika boot. Tuna file inaitwa grab. Tulishaelezea nini maana grab. Tuna file inaitwa init.rd image ambayo tulisema hii ni image ambayo inakuwa loaded katika RAM. Lakini tuna file inaitwa vim liners. Vim liners tulisema ni keno kama kwenye theory kama unakumbuka. Sasa haya ni mafile ambayo yanahusika na kuiboot operating system. Endapo utafanya changes zozote katika mafaili haya, utaathiri wakaji wa operating system.